Karibu mchana wa leo, siku njema Bwana amefanya, Bwana ametupatia tufurahie na kushangilia. Na nimekuja na neno la Kimungu, neno la wazo la siku, tuwaze mimi na wewe. Habari hizi za uzima, za wokovu, za umilele, habari za Mungu ni tamu sana. Hakuna kitabu tamu kama Biblia. Watu wametoa vitabu kada wa kada. Na rafiki mmoja wangu naitwa Muruka anatoa vitabu, lakini Biblia kitabu tamu sana. Sisi na unasoma kila siku, unapata mambo tofauti tofauti. Ndio nakwambia uwezi maliza Biblia brother. Nasoma kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana mlango ule wa 5 mstari wa kwanza. Nikwambie vile kulienda. Biblia ni tamu sana. Basi baada hapo palikuwa na siku ya Wayahudi. Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye malango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda. Nayo ina matao 5 ndani yayo. Jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingojea maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hii kwa hii siku nyingi, akamwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kuniitia birikani maji yanapotibuliwa. Ila wakati inapokuja, mimi mtu mwingine ushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo hiyo ilikuwa ni siku ya Sabato. Nitafika hapo, maana ukiendelea utakuta kwamba kuna watu walienda kuchallenge yule uponyaji wa yule mtu. Wakamwambia, "Kwa nini uliponywa siku ya Sabato? Kwa nini umebeba godoro lako siku ya Sabato?" Huyu bwana amekaa miaka 38 mgonjwa hawezi. Na mahala pale tumeambiwa ilikuwa jamii kubwa ya watu walio na magonjwa mbalimbali na maradhi mbalimbali, kupooza, vipofu, viwete, walikuwa wanaenda kungojea pale ili kwamba malaika atakapokuja kutibua yale maji, aliyekuwa wa kwanza kuingia kwa maji alikuwa anapata uponyaji. Ni kama hii ndio ilikuwa ni kama kinyata ya huko, magonjwa yote yanapelekwa pale. Sasa kukawa kwamba watu wengi walikuwa wamepona, lakini huyu mtu amekaa miaka 38 hajapata nafasi ya kuingia kwa kile kidimbwi, hajapata nafasi ya kuingia maji yanapochemka. Yesu akafika pale na akampata, na Yesu akajua amekaa pale siku hizo zote asisaidike, siku zote asifaulu, ila alikuwa anaona watu wanafanikiwa, wanaenda nyumbani, au wanapona, wanaenda nyumbani, yeye anabaki pale. Yesu alipofika akamuuliza, "Je, wataka kuwa mzima?" Rafiki, wataka kuwa mzima, akasema, "Oh, wajua mimi sina mtu wa kuniweka pale ndani, maana mimi siwezi, nimepooza. Lakini mtu wa kuniweka ndani ndio sina. Hawa wengine wao maji inapotibuliwa kuna mtu anakuja anawasaidia na waweka ndani." Nafikiri mtu wa kwao, wao wagonjwa walikuwa na watu waliowapeleka pale. Sasa walikuwa wanafanya timing, maji kichemuka wanamuingiza. Sasa huyu alikuwa peke yake. Nafikiri waliompeleka pale walimchoka, walimkinai, walimwacha pale. Huenda umeachwa mahali na watu. Kuna mahali umekwama na hakuna mtu anayetaka kukusaidia. Huenda kuna mahali unaona watu wanafanikiwa, wewe ufanikiwi. Mlisoma pamoja na ule bwana, lakini amesonga brother, wewe bado uko pale pale. Sister, ulisoma na ule binti na class, hata ulikuwa unampita kwa masomo, lakini amefanikiwa kuliko. Na unauliza utafanya nini? Watu wanasema sasa hivi Kenya huwezi kupata kazi pasina kujua mtu. Watu wanasema hata kuhudumiwa hospitali huwezi kuhudumiwa mara moja pasipo kujua na mtu, mpaka kuwe na mtu ambaye atakusukuma sukuma. Nimekuja kuambia uhitaji mtu akusukume, Yesu atakusukuma kuingiza hapo. Kama una mtu una Yesu, kama una mtu una Mungu. Leo nataka nitoe mawazo yako kwa wale watu unangojea wakusaidie, maana watakusaidia. Na ukikusaidia, tumaini yako utaweka kwa watu, na mtu ataweza kukuacha kipindi chochote kile. Je, umejua mtu akiwa kusaidia wewe anakufanyika mtumwa wa kwake? Iwe kwamba utafanya vile anavyotaka, lakini Yesu akikusaidia anakufanya uhuru, unafurahia kile alichokufanyia. Lakini mtu akifanyia kila siku anakumbusha, "Unajua hiyo kazi mimi nikatumana upewe, unajua hiyo nini?" Maana ni mtu. Mimi nataka Mungu akusaidie,
unasema una mtu ni la kuletea Yesu. Leo Yesu atafungua njia za kwako. Leo Yesu atafungua milango ya kwako. Leo Yesu atakusaidia. Leo utabeba gondoro lako uende nyumbani. Leo utabeba vitu vyako uende nyumbani. Leo chukua kazi yako uende ukafanye, na hakuna mtu atakuuliza chochote. Leo na kuamrisha upokee miujiza ya kwako. Kama ni ugonjwa, ninanena na ule ugonjwa. Yesu anachukua magonjwa ya kila aina, chukua maradhi yote, anaondoa mizigo yote. Yesu anaita watu wapumzie mizigo ya matatizo ambao watu wamekataa kukusaidia. Yaani leo mtu ukipata mtu akukufaa, basi ana masharti ya kwake. Kama wewe ni binti ukitaka kazi, watu wana masharti ya kwao ndio akupatie kazi, mpaka aende na wewe. Mwambie sitaki ya kwako, nataka ya Mungu. Natoa imani yako kwa watu, niweke kwa Mungu. Mungu ndiye anakusaidia bila kutarajia chochote. Kile Mungu anatarajia ni shukurani. Uwe na moyo wa shukurani, moyo wa sifa. Haleluya, Mungu alinifanyia. Haleluya, Mungu amenitendea. Lakini iwapo utarajii hivyo, ndio maana huna mtu wa kukusaidia. Watu wanapata vitu vyao, wewe unabaki pale pale. Mimi sitaki nijue umekaa hali ile siku ngapi. Ule bwana alikaa 38 years. Wewe umekaa kipindi gani bila kazi? Kipindi gani cha kuteseka? Kipindi gani cha magonjwa, cha madawa? Leo nimeleta habari hizi. Habari zipi? Chukua gondoro lako, enda nyumbani. Chukua muujiza wako, enda nyumbani. Chukua kazi yako, enda nyumbani. Chukua mume wako, enda nyumbani. Chukua mke wako, enda nyumbani. Bwana wewe, Yesu anafanya hiyo. Wachana na watu, wache watu waongee. Waambie ninajua. Najua nafasi yangu imefika. Najua siku yangu ya muujiza imefika. Najua masaa yangu ya kuinuliwa imefika. Basi na msaada wa mtu. Na si kwamba mtu hata usika, ila Mungu akiamrisha mtu akupee kile unataka, hata kusifusi, hata jisifusifu mbele za kwako, hata kukemea kemea, maana ni Mungu amemwamrisha akupatie hizo vitu. Leo naamrisha watu wakuletee mikate, naamrisha watu wakupatie pesa, naamrisha watu wakupe kazi, naamrisha mambo mazuri iloketi maisha yako. Kuanzia sasa, good things will locate your life. From today, healings locating your life. From today, finances are locating your life. From today, your life will never be the same again. Because I've blessed your life. Chukua godoro lako, enda nyumbani. Kashuhudie watu yale Mungu amekufanyia. Shuhudia watu kwamba Bwana anatenda, maana amekutendea mchana wa leo. Mungu akubariki. Unapochukua godoro, uende nyumbani. Tuonane kesho wakati kama huu. Mungu akubariki sana.